na akashika nyoka mzima mzima na akaanza kuikula na pombe kidogo. Akaanza kurarua. Akakula paka akamaliza. Tulieni bwana, hii ni mboga. Nilijua tuna nikashika mkijo hivi. Nikashika mkijo nikajaribu kushukuma kidogo. Nikaoma katikati, niliogopa hata anaweza kunikula mimi. Anakula wanakula Saidi. Wonders will never cease. Cold-blooded animal for a snack. Hey, hii majabu. Kaka, hebu tueleze. Huyu jamaa alifanyia nyoka aje? Iliua nyoka lakini haikuwa imekufa. Mwenzetu akatoka kule. Na akashika nyoka mzima mzima na akaanza kuikula. Na alikula hadi akamaliza, mwisho akamaliza na kichwa, kiongezea po, na pombe kidogo. God have mercy upon us. Ilitutia wasiwasi, tukamwogopa sana. Paka saizi niliogopa hata anaweza kunikula mimi. Tulishangaa. Na akasema mnashangaa nini? Hii ni chakula ya na chakula yangu. Msishangaa, hii ni chakula ya chakula yangu. Ah, wengine wakasonga nyuma hata wakakimbia. Ah, sisi tukasema hapana. Wacha sisi tuone. Anaweza kuwa na tuinjo. Chama akashika. Akaanza kurarua. Mister, tell us by yourself how you ate the reptile. Ulimfanyia huyu nyoka aje? Ebu tueleze. Ulimfanyia kitoweo kweli? Nika bado utaondoka mbio hapo unaenda mbio. Nini mnatoroka bwana? Tulieni bwana, hii ni mboga. Nilijua tuna nikashika mkijo hivi. Nikashika mkijo nikajaribu kushukuma kidogo. Nikaoma katikati. Watu bado wanashangaa sana. Unajua damu inamwagika. Nilikunywa nyoka nikakula naye nikatembea polepole kwa bana nikarudia huko yote. Ni mboga. Nikajugua juba moja hapa nikagunya mimi nikatoka nikaenda zangu. Hata unajua ni kama ugato na gawa unasikia na hizi kitu kama unasikia njaa. Wewe kama unaenda kwa hoteli ndio unasikia hizi njaa unasema mbona kula nyama kwa matumbo ama kwa nyama ama kwa samaki si ndio? Sasa ni hiyo sasa. Hata mimi nikitembea tu niona kama ndio hii. Ah mimi nikamata tu hapo kwa hapo. Kasema mti yetu kwa nini anakula nyoka? Lakini tuliona tu mwenyewe akashika nyoka kwa bila alishika na mnaye akaanza kufunja akakula paka akamaliza. Walikula. Walikula. Hey. Au kusawa zote. Haya ya sala. Na watu kule job tunawaamini. Sala.